kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye Sam TV. Leo katika kipindi chetu cha sport tumeweza kukuandalia habari kemkem kuhusu kombe la dunia ama FIFA World Cup. Kombe la dunia la soka ni mchuano wa kimataifa wa mchezo wa soka kwa wanaume ambao unahusisha nchi tofauti tofauti. FIFA imeweza kuandaa mashindano ya kimataifa ya kandanda mwaka huu nchini Qatar. Ufaransa ambayo iliweza kunyakua ushindi huo mwaka wa 2028 pia itaweza kushiriki kwenye mchezo huo. Kwenye habari za leo tumeweza kukuandalia ama tumeweza kukufanyia udadisi wetu na kukuandalia baadhi ya seti za sare ambazo zitaweza kutumika kwenye mchuano huo. Kwenye kundi la A tutakuwa na Qatar, Ecuador, Senegal na Netherlands. Wale ambao wataweza kuchuana katika kundi la B watakuwa ni England, Iran, United States of America and Wales. Wale ambao wataweza kuchuana katika kundi la cha ikiwemo Argentina, Saudi Arabia, Mexico na nchi ya Poland. Kundi la D vile vile litakuwa na nchi kama vile France, Australia, Denmark na Tunisia. Kundi la A vile vile litakuwa na Spain, Costa Rica, Germany, Japan. Kundi la F litakuwa na Belgium, Canada, Morocco na Croatia. Kundi la G litakuwa na timu kama Brazil, Serbia, Switzerland na Cameroon. Na kundi la mwisho litakuwa na timu kama vile Portugal, Ghana, Norway na South Korea. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunakuletea habari kemkem kuhusiana na mpangilio wa kombe la dunia ambayo inatarajiwa kuanza mnamo tarehe 20 Novemba mwaka huu. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.